Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 21 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu umekuwa ukitulinda kila itwapo leo. Tunakushukuru kwa sababu hata somo la leo umelileta kwa makusudi maalum. Jina lako litukuzwe, kwani utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mwuzaji Mkuu wa Utajiri wa Kiroho. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 11 na ile aya ya 33. Neno la Mungu linasema, jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Ushindi unakuja kwa wale wote walio watiifu, wenye msimamo katika kuitetea kazi ya ukweli. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Yakobo sura ya kwanza na ile aya 12. Hebu wote waulize, je, sisi ni mawakili waaminifu wa ujumbe wa mwisho wa rehema unaopaswa kutolewa kwa ulimwengu? Ujumbe ulioamua hatima yake ya umilele. Je, sisi ni waaminifu katika kujitathmini wenyewe kwa kina ili kujua ni roho ya aina gani tulio nayo? Je, tunalenga daima kuwasilisha ukweli kama ulivyo ndani ya Yesu, au unaathiriwa na tabia za kipekee za mtendakazi? Je, ndimi za moto wa mwisho zinaunguza kazi zetu? Uaminifu, kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu, ni muhimu kwa kila mtendakazi sasa, ili tuweze kupokea kutoka kwa Kristo kibali, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 25 na ile aya 23. Ushauri kwa Timotheo kutoka kwa baba yake katika injili ulikuwa, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ile aya 16. Swali kuu ni hili: tunakutanaje na wakati ujao? Usalama wetu pekee upo katika kufanya kazi yetu kwa kila siku kama inavyokuja. Tukifanya kazi, tukikesha, tukingoja kila wakati, tukitegemea nguvu zake yeye aliyekuwa amekufa na ambaye yuko hai tena na aliye hai milele na milele. Kila hatua lazima ilindwe. Tunavyosonga mbele, hatua zetu huzidi kuwa imara, na ndipo tutaweza kutembea kwa ujasiri zaidi, tukisonga mbele na kuelekea juu. Lakini wengi ni walaodikia, wanaoishi katika hali ya kujidanganya kiroho. Wanajivika nguo za haki yao wenyewe, wakijidhania kuwa wao ni matajiri na walio na vitu vingi na wasiohitaji kitu chochote, wakati wanahitaji kujifunza kila siku kutoka kwa Yesu unyenyekevu na upole wake. Vinginevyo watajikuta wakiwa maskini waliofilisika, maisha yao yote yakiwa ya uongo. Je, sisi tunaopeleka ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu wenye hatia, tusimwakilishe Yesu katika usafi, katika kujikana nafsi, ili neno lisemwe kutoka katika midomo iliyovuviwa na Roho wa Mungu? Fungua mlango wa moyo wako na umruhusu Yesu aingie. Mwuzaji Mkuu wa Utajiri wa Kiroho anakuita umtambue. Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Ufunuo 3:18. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni utajiri gani wa kiroho ambao Yesu amenikirimu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.